Leo tena Safco Academy tunakuja na taarifa mbalimbali kuhusu huduma zetu. Na leo specifically naenda kuzungumzia Coding for Kids. Kwa mnaona tunatangaza kozi mbalimbali, tunawaita watoto kuanzia miaka 6 na kuendelea. Sasa unashawahi kujiuliza hivi wanasoma vitu gani? Leo nitakupitisha kidogo uweze kuona ni mambo gani mazuri wanaojifunza. Kwenye Coding for Kids kwa hawa watoto ambao walikuwa wameanza, huwa tunaanza na msingi mdogo kabisa unaitwa scratch coding. Nadhani unaweza kuona hapa nilivyoifungua jinsi inavyoonekana. Kwa hapo mtoto anafanya nini? Hapo ukiangalia huu mkono wa kushoto kuna kuwa na blocks ambazo mtoto anatakiwa zipangilie ili kuweza kuleta kitu fulani. Kwa mfano anatengeneza game au anatengeneza animation au anatengeneza story. Kwa hiyo kadri anavyopanga ndivyo itakavyotokea. Lakini anatakiwa ajue aanze kitu gani, aende kitu gani ili ule mtiririko sasa wa kodi uweze kuleta maana halisi. Sasa nitakupitisha katika project kadhaa ambazo tumezitengeneza tukiwa na watoto. Hii hapa ya kwanza ambayo unaweza kuona jinsi tulivyopangilia muziki. Unaweza kaona kabisa na ngoma jinsi zinavyocheza hapa. Ukiangalia kabisa vizuri utaweza kugundua kwamba Scratch ni program moja kabambe kabisa kwa ajili ya mtoto wako. Lakini pia unaweza kutengeneza nyimbo mbalimbali. Angalia tumetengeneza wimbo wa Happy Birthday. Kwa hapa ni lazima uwe umepangilia kodi vizuri, na sio kodi tu, ni lazima uwe umeshapata mwanga wa nota zile kama tunavyosema do re mi fa sol la ti do. Kwa ni lazima uzipangilie vizuri ili kuweza kuleta harmony nzuri kabisa ambayo inaleta maana ya ule wimbo. Lakini pia unaweza kuona kuna huu wimbo wa Twinkle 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 Star. Unaweza kaona kodi zake jinsi zilivyopangiliwa, na amini kabisa umeweza kupata picha ni nini Scratch inaweza kufanya. Lakini ni zaidi ya hayo, hapo unaweza kutengeneza game mbalimbali, animation mbalimbali. Kwa hiyo kidogo nitakuwa nawaonyesha baadhi ya project ambazo tumezifanya na wanafunzi ili uweze kupata ule uhalisia kwamba kwenye Scratch watoto wanafanya nini. Lakini pia sio hiyo tu. Akishatoka hapo maana yake ni kwamba wameshapata mwanga wa coding. Kwa hiyo hapo wanakuwa tayari wameshajua nini maana ya kuwa creative, nini maana ya kuongeza uwezo wa kufikiri. Kwa hiyo hapo wakishamaliza hiyo ngazi huwa tunawavusha kwenye ngazi ya pili ya HTML na kuendelea. Ziko nyingi sana. Kwa hiyo kwa leo nitaelezea tu hii Scratch coding uweze kupata uhalisia ni nini watoto wetu huwa wanajifunza. Basi kama wanao wa kuanzia miaka 6 na kuendelea, usimwache nyumbani. Mlete Safco Academy akapate kufurahia na wenzake. Wakati wa likizo huwa tunakuwepo full time kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini kipindi ambacho shule zinakuwa zimefunguliwa huwa tunakuwepo kila Jumamosi na bei zetu nilizo na boho kabisa. Basi naamini utaweza kututembelea katika ofisi zetu zilizopo Roma Complex, lakini pia tembelea website yetu utaweza kuona huduma mbalimbali tunazozitoa. Lakini pia usiache kutembelea ukurasa wetu wa Instagram au kwenye account yetu ya YouTube, utaweza kuona mambo mazuri kabisa na clips mbalimbali ambazo zinaonyesha shughuli ambazo huwa tunazifanya kila siku. Karibu sana Safco Academy.